poanza kikundi, watu wanafikiria kwamba mnaanza kupata mafuno papo hapo. Lakini kwa sababu ya kuchukua ule muda tumechukua kusanya haya matakwa yetu ili yawe realized, ikawa shinda na wale members. Initially walikuwa 53, wakaingia wakipungua pole pole, na hasa wale sasa wamejenga hii center wamekuwa watu 15 peke yao. Wale wengine wamekishia kwa njia kwa sababu ya kukosa ule ufumilivu. Hapa tuko pahali ya factory ya Kilimo Horticulture Self-Help Group, na tunahusika na kutayarisha maembe. Maembe kishaletwa hapa kwa center, inaletwa hapa kwa sorting area. Kwanza inapimwa tujue ni ya uzani gani, baadaye inakuwa sorted out. Yale ambayo labda yameiva inawekwa kando, na yale ambayo yameiva yanatayarishwa, yanaoshwa, baadaye inaingizwa kwa processing unit. Kikundi ilianza 2003, lakini value addition yenyewe ilianzia kutoka 2007. Ndio mwaka za tulianza drying kwa uchache. Baadaye tukanunua hii shamba mwaka wa 2012, na kutoka hapo ndio sasa tukaanza kujenga. Na 2016-2017 ndio University Nairobi ikaingia na ikamtupush mpaka sasa hapa pahali tumefika. Na hapo kwanza tulikuwa na shinda ya stima, kwa sababu ile equipment kunayo inaweza kurun na three phase. Na hapa tukazandiwa na governor wetu wa Embu, akatulipia transformer ile mnaona imewekwa hapa ya amount 800,000. Na tumshukuru kwa yale ambayo ametusaidia.